Sivo kwaje? Mimi niko fresh barida. Mhm. Eh, niko fresh barida. Fresh barida ni nini? Ah, hiyo unajua ni hiyo ni lugha ya kusaidia ya kiusani. Sivo kwaje? Mimi niko fresh barida. Mhm. Eh, niko fresh barida. Fresh barida ni nini? Ah, hiyo unajua ni hiyo ni lugha ya kusaidia ya kiusani. Sivo kwaje? Mimi niko fresh barida. Mhm. Eh, niko fresh barida. Fresh barida ni nini? Ah, hiyo unajua ni hiyo ni lugha ya kusaidia ya kiusani. Sivo kwaje? Mimi niko fresh barida. Mhm. Eh, niko fresh barida. Fresh barida ni nini? Ah, hiyo unajua ni hiyo ni lugha ya kusaidia ya kiusani. Mhm. So unajua ni mimi niko na standard yangu ya Kiswahili. Fresh barida. Lakini kile ni gumu kabisa kani. Sivo kwaje? Mimi niko fresh barida. Mhm. Eh, niko fresh barida. Fresh barida ni nini? Ah, hiyo unajua ni hiyo ni lugha ya kusaidia ya kiusani. Kwaje sivo? Ah, niko fresh barida. Niko fresh barida. Fresh barida. Kwaje sivo? Niko fresh barida. Niko fresh barida. Fresh barida. Elden Stivo. Simple boy. Uambie. Baba yao. Uko aje? Mimi niko fresh barida. Uko? Fresh barida. Fresh barida ni nini? Bari yani mambo iko cool yani. Mambo iko cool. Iko walala. Hakuna tatizo.